Sasa ni zamani. Wewe ni nani? Nimefikaje hapa? Haina haja ya kunitambua. Sija kufuata wewe. Nimewafuata hao. Bahati yenu. Munisikilize niwaambie. Nimekuja hapa kwa ajili yenu. Na najua mtashangaa sana kuniona. Ila nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja. Nahitaji pete yangu. Na hapa siku 3. Niwe nimeiona pete yangu. Usipofanya hivyo, zamu yenu. Pete yangu, pete yangu, pete yangu, nahisi dunia imeniangukia, naanza kulia, imenielemea, yote napitia ni hatima kabisa. Kweli mimi nilijaribu kusema kwamba niondoke, lakini nimeshindwa. Yaani kabisa hapa mimi hakuna kitu kingine cha kufanya. Mimi kwa hili ndio kabisa mimi nimeshindwa kuelewa kama nyinyi ni akina nani, kwa sababu tuliweza kufika huku yaani tulikuwa tunajielewa, lakini nimeshangaa kuwa tumekosa mahali ambapo tuliweza kufika, mahali ambapo tuliweza kuingia hapa. Yaani mimi nimechanganyikiwa, kusema kweli nimechanganyikiwa. Unajua hata sisi wenyewe hatuelewi. Yaani hatuelewi kinachoendelea kabisa. Tulivyotoka pale kwa mganga nimejikuta akili yangu imechoka sana. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Ndio hii tunaendea saa 10. Saa 11, saa 12 jioni na inashuka chini. Kikubwa kwanza hapa tupumzike. Tujaribu kupumzika. Labda kesho tutakuwa tumepata wazo nini tunaweza kufanya. Yeah, sawa kabisa. Naona kuwa una akili, ndio hivyo. Mdogo wangu vipi? Poa. Vipi hali ya nyumbani? Tuko salama. Uko salama? Ndio. Basi nipokee bwana. Wala dada, mbona taarifa yako sina? Unajua muda fulani unaweza kupewa watu surprise. Sasa lakini mbona hujachangamka? Dadangu, chukua kiti kwanza. Dada, ni jambo la mdogo wetu Vanessa. Vanessa kafanya nini? Jambo la kushangaza sana. Kwa sababu Vanessa tuko naye hapa tena. Ameenda wapi? Dada, ni mambo ya kushangaza. Vanessa alitoka hapa akajielekeza kijijini.